Je, ubashiri wako ni upi? Zungumza nasi mtazamaji moja kwa moja. Lakini tukizungumzia kuhusu kile ambacho kimefanyika weekend mzima, timu ya taifa ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 17 ambao ni Junior Starlets walianza kuagwa rasmi jana na Rais William Ruto. Kikosi pia rasmi kikaweza kutolewa jana na kocha Mildred Cheche, na leo basi wakaweza kuondoka moja kwa moja kuelekea mjini kuelekea kule Hispania, ambapo watapiga kambi siku 11 wakijiandalia dimba hili la kombe la dunia ambalo litakuwa naandaliwa kuanzia tarehe 16 mwezi Oktoba kule Dominica Republic. Pia nina matarajio wenda ukaniona kule nikipiga shughuli zangu. Tayari kabla tuangalie kikosi, zungumzia maandalizi ya timu hii, jinsi ambavyo imejiandaa. Angalia picha wakiwa na Rais, angalia picha wakiwa mazoezini, na pia angalia picha wakiwa ama wakiondoka nchini mapema leo. Kwanza tena ndampa kocha Mildred Cheche na technical bench yake mzima kongole kwa kutufikisha hapa. Ni timu ya kwanza ya kandanda Kenya ambayo itatuwakilisha kwenye World Cup. Ya pili, matayarisho yamekuwa mazuri. Niliweza kuongea na Cheche, ni rafiki yangu. Matayarisho ni mazuri, ingawa walianza kama wamechelewa kidogo, lakini amesema hiyo isitupe sisi wa Kenya tashwishi hata kidogo. Yeye ana imani kuwa wachezaji ambao wamechagua wataweza kutuletea matokeo mema, na tunacheza mechi, tunaanza mechi ngumu na timu nzito kidogo, lakini kocha ana imani kuwa tutaweza kuletea wa Kenya matokeo mema kabisa. Unaona Rais hapo karibu afunge bao. Obango, kuna ile hype ambayo imetokea, timu ya kwanza kuelekea kwenye dimba la kombe la dunia barani timu ya kwanza ya soka humu nchini kuelekea kwenye dimba la kombe la dunia. Hawa ni chipukizi wenye umri wa miaka 19, lakini wanasema kibarua kipo. Watakuwa napiga dhidi ya England kwenye mechi yao ya ufunguzi tarehe 18. Wakimalizana na England wapige dhidi ya Korea, alafu watakuwa namaliza dhidi ya kuna Korea, kuna England, alafu kuna Mexico. Ndio watakuwa wanacheza pia dhidi ya Mexico. Obango, zungumzia tu kikosi kizima, zungumzia tu maandalizi ya timu hii, na pia je, matumaini yapo chipukizi kama waweze kutamba? Sababu jana nilizungumza na mmoja kati ya marafiki wangu, nikamwambia ili ni dimba la kombe la dunia la wachezaji chipukizi, chochote chaweza tokea. Mshindi anaweza, sidhani kuna timu ambayo inaweza iwezi toa ubingwa. Obango. Naam, na nafikiri ni jambo nzuri kwa taifa la Kenya kuweza kupata wanadada wanatuwakilisha mara ya kwanza katika kombe la dunia. Na mimi ningeliomba Kenya wasiwe na matarajio mengi sana, maanake timu ambazo tuko nazo tunacheza nazo ni timu ambazo zimepiga hatua katika ile mchezo wa kinadada, na katika wamekuwa na zile youth program ambazo zimeweza kuwasaidia. Kwa hivyo naweza sema kuwa itakuwa ni exposure nzuri sana. Tusisemi kuwa hatuwezi piga hatua, lakini itakuwa ni vigumu sana, maanake nchi ambazo tunaza nazo zimepiga hatua kubwa sana, kama nchi kama Uingereza. Utaweza kuona kuwa wamepiga hatua sana katika mchezo wa kinadada, Korea vilevile, Mexico vilevile. Kwa hivyo tunaomba tu kinadada wetu waweze kujimudu, waweze kujisukuma. Lakini tusiwe na matumaini sana ya kutarajia wafanye vizuri, maanake ni mara yao ya kwanza kwenda, wanawakilisha Afrika, sio Kenya peke yake, wanawakilisha Afrika. Kwa hivyo tusiwe na matarajio mengi sana, lakini tunawatakia kila laheri, wakifika kule waweze kupata exposure ambayo inatakikana. Nataka kila mmoja azungumzie kikosi. Kikosi tayari kipo hapo, kulikuwa na tashwishi ama kulikuwa na zile mbwembwe tuje nani anatema